Bienvenue sur votre chaîne Radio Doif. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez les journaux de nos confrères de l'ERTC depuis le Comore sur votre chaîne radio préférée Radio Doif. On est là que pour vous, chers abonnés. Tukufu mlungu wa televizion wa taifa rehema na amani na zimwene leni unu ndaula wakati rikomo leshia ni tanrifa haber. Ebalozi wa hindi unukomoro azuru informatisini ya centrali ya hefilur ili ujua daraja ziha zizidio. Stil nouvel na etual dori ya mirontisingwa juu honra na infumbili ya maudu harumantabu huza ya champion na shabavu. Sina dezimada za panga etanrifa haber. Era iso ya daula azali asumani hala hiki ya mfumotisinu ya sendika ya hemafundi ya hujumba la uraisi la beti salama. Zinu bandale katiba la tula muhono baina ya sendika ya hemafundi ni sirkali. Raisi ngu makinisho ya mafundi ya uka ya sirkali ngeo tayare ya ustehi ya le katiba linu. Nardunge maelezo ya waziri wa homso. Kashiri ya kushore mahulana na ya protokoli dakori kwa maderesi nye. Ile rtubutishe amba uraisi wa daula waezi na wazini zimuhafilisha hamangavu. Manende maisha, nende malezi ya isi wakati kwamba msomo nende priorite ya he i sirkali ya he i emergency kwamba raisi wa daule deklare be yodi ya harno msomo. Na wae ulane zevenmazi kwamba dezilo harno lemengu leogani zimzi mhafilisha ajaonani tena hamangavu ajaonani. Wakati kwamba mafundi wahimu wasidai haki ulane na maisha kwamba dialo harno lemengu tide kumwara hatu hunweke. Babora iswe daula zinchongo kwamba zimhafilisha kabla tukomba kaka kawaka himama dai ya mafundi babole wako joanye sa amba waya elewa amba ishaki zinchongo zidaiwo zini haki kwamba serikali lazima nwera iswe daula lazima nazihimilie ne kwamba zihimilia kabla takawaka zidai babako joara suire amba wa wanziani harna wahanu kwamba waide atsa hao ile komori maisha yake hosawa izmenaji kakila mtu ashinda dunge udiru wa maisha kwamba dialo harno lemengo na urengesha bahindi shukurie wananyatuma fundi na mne kwamba duajitekeleza ne kadi harna msomo wana bende harna maisha tena ya wakomoro wonsi wa jonani mana wao do allo sur le terrain wa joa wezi tambu za mafundi wa joa na solution wana na vision za solution wa jonani bande kwamba tekeleza harna wizara ya msomo de wakoja wa jonani wa jatekeleza ma izimashar solution zini harna raisi wa daula amba wao watekeleza buku harna wizara ya msomo ile itoe stambu zilo harna msomo wa mandoni itoe ne stambu za maisha kwamba de watu hazi kwamba dua zensho wana solution kwamba wazi propose wa shaonani ile jetanganya na serikali zio kwamba vision haloro nao lawe harna stambu kwamba de lona zo rango harna msomo na maisha kwamba de lona ile. Upande wa mafundi wajibu wa holi honde namna ezinongoza endelea. Kama dai kao intersindikali wakao ya dai. Ndoko waka arwasuli daraja ya ukana kajaka ya njianziani. Ndoko rideklanshe greve. Sirkali waka oblige wa ripare mahadisini. Watu wa jautse na rika oblige wa raparo arende. Antuka ya mahadisi yao ya abuti harima prinsipu ya ukananga ibigiyo. Dabor, wanwaru ya harima ya krizi kawdu wanwaniyo. Shawa jau tsena, ani wanwaru prenilosha mandolekoli. Shawa jau tsena, wanru wa emafundi wa hunde mbahinru ya ushida wa kingie emaisha maziri kawdu wanwaru wa harima ya maisha. Awenge haka uripara, dabor jere fereshiani. Et puis après, il y a rassuré les mafundi, il y a rassuré les populations, il y a rassuré les nazis, nous avons un engagement qui est en train de se faire.
ya mkataba ikawadu wa sinyewa ila walasima ministru watu kaujipermete wa juwa sinyarogo shawala waka ufanya hasibabu lizo presida ya wambia avenge yabo angajma ila presida ngu ya asume na ngombo mnyezi mbu ya stehi le katiba lila dans l'histoire le mouvement syndical kawandu waja wa sinyibu kataba jamada ula daone sirkali yuka bahi shale weinu yemhuwa daula harni tena odola yao mkataba ikao ndo asinyewa haonokana ya ripare ya jeri ya mie ajia confirme engagement yao abenge yoti sawa karano jambo kana ebanga nyisura a elo muhimu dukana president akafanya zimu yaone sekana izo ya hamba nani engagement ikao de sirkali ya yarenga ila wala kwa jakauji permete wa jofanye mawaziri wakao sinye nasi wala kwa jaji permete shaila he order ya president de la republique na ingu jeste Miashirishi ya homjole kulinga yendelea orangu ditara hishinda ya mi inu nga ihusu yemba, namna ya utawu wa imbawa ya udunga harumwa emisomo ya juu. Zubeda Angela na Charo Mamedela Mina. Ili haota uhashirisha iwanazioni walise harumwa utahua umsomo wajota wande waofange baanda waparaibaki barna maji ya uhashirisha ngeendeli yao harumwa ujimlifu wa imasiwa ya Komor. Harumwa umjimliso unu watanganisa iwanazioni na imadhama na wa universite ya Komor. Imwazisi jimla wa universite ya Komor asindindria zaidi harumwa imisomo balinambali ya somesoo harumwa universite ya Komor haudunga imaendeleo ya zi universite za baki. Umahaunu wasuli daraja ya wanazioni zihikume na zivizine na majanamani 14,400 studio. Awunge haina maha universite nge huwa. Maraia wa Komor pia wahisa ngwaele wao ifasira universite, yani ifasira humsoma ujusha. Izirazinu zika muhimu haku tena rijitengeze ne population. Yani ni revolution ya gravan. Lukaya ranzilo maha unakaya leo handani rizifanya uhejirma raifanya vana. Rizani samuha jana haunambabi enamna zenungo zukwa uja rizifanya unumwa. Vani ni revolution. Luoni sa kana universite hisa inu revista hemaranya da nyimaranya da simaranya inu ya hatu. Zatana bahilo na imadhama na wanu, uhashirisha wajawui wadzadi harumwa umva wa umsomu wa universite ya Komor, ngu afdhali ili hauta hawajawu wakihashir na izitanafu ziparahanawu. Uwanzi haiwanazioni harumwa universite ya Komor, nge inatanafunya ngi harumwa imaendeleyo ya inti. Universite hatu, Isa ihondo daraja ikao za universite zinduwa jina wa hisa wa rirambuwa awangere sensibilizo na zioni, yani wahashirishe he zenafu nzinji za hae universite ya Komor. Mingo lumwa zenafu nzo, lukaribu watu. Nashoni nge karibu. Wanule weka mnashona hondo ni ebakea hunu Fumboni. Haja, inafasi mruusu musomu Fumboni, ya wahaina tambikao hajo yuona. Haina mahatajio pia, ya luna yo, awange karibu. Bakuwa ndi emuroni. Au toujours nge karibu. Au kaya nge karibu helura, nge karibu helini, nge karibu he martaba, nge karibu he malezi. Usahilisha iwanazioni washinde watahue imsomo ikawataha waofange wakati ikawo waparazibaki zao. Ino namna ya utaha wasahilishe bi wajau washinde wasome na usaidia wajau University ya Komor. Wasomese wanazioni wajushinda wakimu bi wajau wajipangie maisha harumwa imahaya jau. Hai misomo mbalinambali wajunda na uyasoma harumwa University ya Komor. Vamroji wa taarifa habari ya balozi wa Hindi huko Komor hindi na ufanya ziara ya mfumo tsinu harma le jumali andaliao ye filur akahuenda ya venushiwa ni namna zihazizilio ili ya rawe lifumvula hai. Zihazi za wale behewa la upiha mwenje wa filur zika zizilihana. Zihali abo ngazijo unjianziani. Inu demana ya balozi wa hensi ya endusu ni mwe Komor Abu Haikumar ya hajahunumoroni ili ufanya ziara nae haunana nema dhamana wa helebehe walinu. Ili ujua zetambu walonizo, hani ya baya utianziani zehazi ito hali yavo. Wana barja nzuru la mme, watahe waje, wajua waka watimizi hazi ya baki. Waka warambia, ukatila hadisi na sina warambia, ukaribesha takartasi warambia ukaya, eni wakatiri jo urepreni zehazi, nga unaharumwa mezi mfukaru mwana minane, iladhimu ya azizi ise, wademare santrali. Iadhaminishi wa zihazi za uwa halibihi walinu la homo enji wa fiulur, hao ni sauka,
zemotera zilo harumale behewalinu, gazjo shinda zitowe mwenje ukiasi wao megawati 18. Upande wa hemaji, ngabo funvula mali mahususu la hansi wa harumwe barnama jinu, naongwa joji unga nyanele shirika la Soned, ili ushinda wa hundwe maji ya ladhimu ya harumi wa zehazizinu. Sisili hadisina sina e sosiete wiyo, fikini wa harumwe kontra ngabo aveneka uo, wa charge wa watsahe maji ya partiri ya hensinu, wajudungana na wanu Soned, washinde wa watsahe maji wa kubali, wasinye kontra yu kangwa jushida watsahe maji, watsanganya hena wana wata wa alimante ya siti. Ibarnama jia wahale behewala upiha mwenji wa fiulur, itwa mhono umahazi vizili na kume na ndaru, hamali ikiasi wao, milioni mengomine no mweja, fedha ya dolar, ikao, gajo kopeshewa ne Exim Bank ya End. Kwa udunga ya maelezo wa binti mwajuu ni mapicha ya Salim Zarkashi. Ewaziru wa honono ulubia kuzaidu ni mrumisho nambaru wa handa wa zimanelu kungumanyo la dunia la honono OMS wa stakabadhu isha zana za utwabibu harumwele jumala ziru la sante militer zana za harami wa kiasi ya milioni mgomiraru na mbili za Shikopar. Ikam Ben Said na Ahmed Nasor. Msaanda wapangi haa hanao za utia urahafu wa ujii fadhi nao za ufanyanyi tundi wa iwanduwa mira. Pano soleri, biwa jau teknoloji za nyumeni zijo tuongeza wanruwa hazi wa isante militeri wa hadisi na iwanyao harumwa ikomori biwa jau wa walio honze. Unu msaanda watolwa na ilikunguma nyola dunia la unono hazaidi ya milioni 32 fedha shikomori. Utotongeza umlahiki wa hauzuri wa imaraia ikao kula mwaha angwangezao welidaho lihuwao. Sijuu ambasantri ifanyo hazilu na disiplini. Ifanyo na ntungu nyingi, mana rangulo kutali el marufu ya kumulwa wa wade wengi wa uja hunu. Bavure hadisi na ya madhoma na hunu na surtu upremier damu watu madamu azali ambari darweshi. Barsiwana tarpare jorvele ekipma hunu. Guvernuma kanadien watuwa ya mapesa ivuwa omisi omisuar nunulia. Bezi tunguraja sparavani zirfurahisha zi hazisifanyishi hao hauzuri vavo risenda nirafikiri jorsaidie manga vute na isantri. Vama na mlibu avu wa idifai aonesa umhimu wa ilidaholino zijitihadi zifanyi wao tibasi aonesa azo zijao. Nizo litao lifanyi zirungali zifanyao heri zizo jema la alima mazali kuyangori zifanyi. Avugeni organismu. Hamando OMS, hamando UNICEF, na mangajio mahalani kazi ndongo, ngazi rubilu hawe, hei namna lazimu, ngazi jere wawe, namna lazimu, ngazi swarifi wawe, namna lazimu, alafu mwanike, banga kutofanye hazi. Nangaja minu kane zingurani kwa zosinu, vadozi hafadhi, rizirumilie maraia wa Komori, mwajajilie wahunde wanunu, waki wanunu, wasigoja wenji armazela kitari babu wa wanunu. Banda ili shuhuli la koma bibi nambar wa handa ambar azali afanya ziara harumwa ili daholino na rangu mbulu walo mwa 2012 kalalisha uhua ata abasa ino waofanya utundi kula mwaha ya zaidi ya 1060 za wanadamu ikao 1040 maraia ikao wao timajeshi. Munano wa kitekniki ufanyishia letasla leo yomoroni baina hili kungumanyo la mishirikiano la vonzi ni wizara hizi habari za vonzi. Madhumuni ya humunano durema matu imikathaba ya tulwa mhono baina hekomor, imarok nana Senegal. Nardunge malizi wa Mariam Alirilo. Umunano wa hazi unu ngonjia uharima unkade wa hizi hazi jimla za hili kungumanyo la Komori la humishirikiano hadara jadunia. Umuhimu dowone semadhuamana wala ya harimaze wizara ni makungumango ya mikataba kumena mirandaru ya tilo mhono baina ya Hekomor ni daula ya Marok na wajau ya mikataba minane idiyo baina ya Hekomor ni nti ya Senegal. Mikataba ikawo iwashi haharima miva minji hama diankiba unono numsomo. Umonano unu ngotongeza watu alienamna ya utia nziani emikataba inu.
lekungumanyo la kikomori la homsharikiano hadara ja dunia ngilona ijukumu ya ubasawa na ujadidisha omdungano baina ya hekomor nezinsi walona msharikiano Garidi leo ni taarifa habari FAO kungumanyo la hejamu ya madaula la ushuli hanele dima litekeleza barnamaji ya utsa tartib ya ubasawa ili dima ili likai hawinji lidumu banusiju waziri Ahmed Msaidi wataalam wa shkomor wafanya hazi ya mtwala wa henamna heshahular mwetsi hatuin hauka banu shahulat ndo tukawa ndo wadono kama ngwa onisho shahulanga ndo wandwa kenisho hautosha eshele zila eshele zetambu zila kazi ya noji shati ndizo ba hauka shautosha shekawa shahulat ena shifai ndo ndo eziungo za manadamu ani unono wahai na bo ngamwele wao ngamrambo wao kaya ngasina mahabanu beseme ngo mitano emdu yakauhuwa haku yakaushinda enshi haku hun duniani hunu harmenti hatu wokaja kau zaidi ya mahamengo mitano na mitano na banga na alhamdulillah mahamengo mirandar mahamengo mirandar na ndaru haruma bese zaidi o wandu washe lahano wandu waume na zilapia ngazifunga tsanao nesha hula wandu walao shawa jao ne nuulanga ne hawa kadro kai hawa ibadilia mfano eka nyinyi mlo banu nyinyi mzalwa jana sasa raja zola juzi ngadwao mfano majimbi tsala ni ngoma majimbi anziwa hale mrushinda haparisa la gram mengo majana maili na mengo mitano au zaidi abamu yaono ya singa matiti pia abo hizo tena zhusiana ne namna wanrualimao Umunano wa Kiislamu wa Herabitot Al-Hairia Al-Islamia uko hendelia haina informansi. Ufanyishia informansi inu na imada hosi kwa leo ikaipangia haruma ye heji. Usamidin Benamed na Ibrahim Nkavo wafanya utasever. Huwani ya usilamu haruma ye Komor zinu mengoni imu azemba na muhimu za Herabitwa. Ne mafundi wa kuhendela nizemi hadhara za hao, watawa ya informansi inu ya imada ya husiana na heji ikaya odonguzo ya tanu ya husilamu. Ustadh Muhammad Uthman habirilia za sharti muhimu za ukamri ya juu yafanya ya heji inu. Hazonesa hadani ya ukana ngebidio hadani mri ya kiislamu hauka ya heji yoti wajibu hosoni mamlika yao yeti islamu. Haesheleza wajau ya ukana ngebidio mri ya kinaakli ike wajau tena habali ghiankili. Mingweni maizo ikayaundi ya zibirilia ngebidio wajau tena mri ya kinauhuria hauka ya heji yoke jufanyiwa ni mtuana. Sha wajau tena habirilia suala laka muhimu Holiho dezenchida za mali na unono ya uka zinu mengu ni mwaza na ungeka yao zouka sababu mruha farudhiwa ya heji. Hazonesa wajau ya ukana heji ya kubaliwa ya uka sababu mruha futiwa ema dhambi ya hae. Ya mrenda fanya heji. Wala miyarfuth, ya tawa mirungo michafu na ufanya uchafu. Wala miyosuku. Kanja fanya unumuza umla waru mitu amyezi mngu. Kharaja min dhunubihi kayaumi waladatu umuhu. Ya ula waru imakusahi hamali usiki ya zari mdazahi. Anamna kange hafoka tula tujunja mbeboni au kakatina makosa Mwenyezi Mungu afute makosa. Ya wale wao ngahimizao wan wasali wale wafanye haji. Kama ndio ndafanya haji ya jukaya Mwenyezi Mungu amtoairishe makosa yake eka harejei ya tijharejei haruma ufanya bi ile tujahazimi zenjemekao do yazifanya. Hapara wa Komori wa jau waone muhimu ya haji. Holiho inunguzo mengoni mwazenguzo za husilamu. Baishe bandhi ya wakomor, waunika utukufu bandhi ya zitendo za kidunia, baishe hunungwa unazanchida za huenda haruma ya heji. Sporo husu ya championa shampira wa mdiu, Stil Nouvelle na Etoile d'Or ya Mirunti, mwajongo nrana F2 ya maulu. Swadri Saida wa dungu haruma emitayarisho ya hao na rinshi ya utasabari wa hae. Etoile d'Or ya umuji wa Mirunti hunu kawasina namna yangina na ikati de ushinda lchama le Stil Nouvelle la umuji wa sima na ikaka watsa hahunu yekipu ya Dulkif warenga championashin haruma umuji wa Mirunti. Ntongwa ikao ufundu wabidi wa lchama le Etoile d'Or unu azakikisha amba mbelizahe anatwa makabisa wakati kao hunu wantwahe watimu na wawa jadidi ya ugabidi lchama le Stil Nouvelle. Mwami majorangu pia ya motivasyon kavasi mtu wakudza. Hello, babu wami tinato mama nto mshina still mana tsina up some zima hawa ekipi yangu. Wami tso jwa na Roman Syria, mana wana damardo wami, natiza na wao nwa jwa wao. Yo samar le majori yangu. Hello, se vreyo ekipi ndibovu, samar le yangu ekipi ndibovu,
bensifikira mba rjuwania na bensifikira mba wamini nto mshindo stili vana. Telmara haruma presyon mana deja rkano premye. Apre rja rengi wana stili. Rjoteza na wae hatu shona halo antwa jiprogramme wa siji programme paske hatu wa sikari jiperde tu. Sawa sawa haruma umuji wa sima unul chama le stil nouvelle uwa sijitanrisha wajau haruma ya mashortikao di ekipi Etoile d'Or wa jitanrishao. Na zini pia ya makswada lutoa ushindi haruma ifumobilini na washinde wa hakikisha umma kao dodungai boli ya mundu ambao udo wa kizimbeli walisiwa. Machu karairenga mangavu raitishila shitwani mangavu be machu si prepare or desmachi kumu halura kuzi prepare mana wasi rangura regia surtu rangura regia haruma ire turi nuri jambi ambani karsar fete kula machu atuju babo yo yo finali bigeri prepare manyeri yangina urde demnyawu babo wasikara lala surtu machu urde iyo tina rijuwa wambare hipara babo lanla kawanzonu waide wamba babo wasidera la wama mashampi haruma yi championa ya nzwani nabuza bakiwani ni wakazi huona iboli mashuhuru ni ya danga jula 16 baina ya ekipi Etoile d'Or wa moja na Steam Novelle. Machikao, itujoto wakale walisiwa la nzwani harma idaraja taifa ni kahuni Steam Novelle ishindi ilawa na ushindi harma ya machini. Hapa nundur kamilisha wa tanrifa habari ni yo ikaipangia hezi madazinu ye balozi wa hindi huno Komor hazuri informatienu ye centralia ifilur ili ujua edaraja zehazi ziliyo. Stil Nouvelle na Etoile d'Or ya mirontin wa johonrana infumbili ya maudu harumantabu hoza ya championa shabavu. Maraba mwasta amini wakawadzima nasi ngari mbushireo ni masi umema ya khair. Votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez les journaux de nos confrères de l'ETC. Depuis le Comore sur votre chaîne radio préférée Radio Brave. On est là que pour vous, chers amis. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oublie pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.